Kati ya jambo kubwa ambalo kocha Miguel Gamondi wa Yanga na benchi lake la ufundi wanaonekana kulifanyia kazi vizuri sana ni katika kuhakikisha wananufaika vya kutosha na kipaji alichonacho huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio mwingine ni Shadrack Isaka Boka. Yes, Shadrack Isaka Boka. Ni kwa sababu gani? Katika mechi chache za ligi kuu Tanzania bara tatu, lakini pia katika mechi nne za kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wamefanikisha, kote huko ambako Shadrack Isaka Boka alipata nafasi ya kucheza ameonyesha uwezo wa juu katika kupiga mipira ya mwisho baada ya kumaliza uwanja akiongeza mapana ya uwanja kutokea upande wa kushoto, yeye akiwa kama beki tatu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Akiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule kwao kwenye klabu ya Saint Eloi Lupopo, Saint Eloi Lupopo, huyu Shadrack Isaka Boka alionekana kana kwamba ni mchezaji mzuri sana, lakini kwenye kutoa mipira ya mwisho na hasa baada ya kumaliza uwanja kutokana na kasi yake kubwa, miguu yake mirefu, akiwazidi akiwatambuka walinzi wa timu pinzani na kufika mpaka kwenye tunasema kwenye touchline, kwenye byline, mipira yake ya mwisho ilikuwa na changamoto. Mara kwa mara alikuwa akipiga krosi ambazo hazina uhakika zinakwenda kwa nani. Wakati mwingine zinapitiliza, wakati mwingine zinatoka nje, hazina manufaa. Inakuwa ni kazi bure. Mfano ni katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu kabla msimu uliopita, akiwa na Saint Eloi Lupopo, huyu Shadrack Isaka Boka na timu yake hiyo ya Saint Eloi Lupopo alicheza mechi tano. Shadrack Isaka Boka katika mechi tano alipiga krosi 33 kuonyesha ni kwa namna gani alivyokuwa fiti, alivyokuwa mzuri. Ile kasi yake, mibio yake kuelekea upande wa kushoto mwa uwanja ambako ndiko anakocheza huwa inamsaidia kuwatambuka, kuwavuka wapinzani kwa urahisi sana. Ana uwezo mkubwa katika eneo hilo Shadrack Isaka Boka. Wengi hutaabika, lakini anapofika mwisho maana yake anafanikisha mpaka kupiga crosses. Lakini kwenye krosi hizi alizopiga kwenye mechi tano kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Saint Eloi Lupopo, Shadrack Isaka Boka, krosi zilizofanikiwa zilikuwa 6 tu. Kwa lugha nyingine, mipira 27 aliipoteza Shadrack Isaka Boka kwa manufaa ya wapinzani. Kwa maana kwamba yeye kafanikiwa, kafika kwenye kuipiga badala kuwafikia wenzake, ilikuwa inapitiliza na kutoka nje ama inatoka nje na hivyo kutoinufaisha vya kutosha timu yake. Lakini alipotua Yanga, bila shaka mwalimu Miguel Gamondi na benchi la ufundi wamefanyia kazi eneo hili. Ni kwa sababu gani? Mechi za mwanzo alionekana Shadrack Isaka Boka akiwa anafanya vivi hivi alivyokuwa akifanya Saint Eloi Lupopo. Ni mgumu kuzuilika. Lakini anapofika mwisho krosi zake zinapitiliza ama zinaangukia kwenye himaya ya wapinzani na hivyo wapinzani kuanzisha mashambulizi. Lakini hivi karibuni Shadrack Isaka Boka ameonekana kuimarika sana. Anapoamua kupiga cross, basi cross hiyo, cross zake huwa ni zile wanasema pinpoint crosses. Ni cross ambazo zinapigwa moja kwa moja kumwelekea mtu aliyemlenga. Hapigi mradi kupiga watu wagombanie. La hasha. Anapiga akiwa amemlenga shabaha muhusika. Prince Mpumelelo Dube, ama Clement Mzize Walid, Cletus Chota Chama, Stefan Aziziki, Peodo Pakomezozwa, Mudathi Abbas, yeyote ni kwa ameshafika katika eneo la karibu na lango la wapinzani. Shadrack Isaka Boka. Na wakati mwingine ameonekana mara kadhaa anapofika kwenye byline halafu hamuoni mtu wa kumpigia hiyo cross imfikie, Shadrack Isaka Boka huwa anapiga V-pass. Yes, tayari ameshaanza kuelewana vyema na wenzake, kwa sababu Yanga katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara miongoni mwa mabao mengi waliofunga katika yale 71 yalikuwa ni mipira itokanayo na hizi zinaitwa cutback passes ama maarufu V-pass. Yani anamaliza mchezaji kwenye touchline, kwenye mstari wa ule ambao uko sambamba, uko pamoja na lango la wapinzani. Badala ya kupiga cross inapigwa pasi ya nyuma ambayo inamkuta late arrival mmoja wapo, yani mchezaji mwenzake ambaye anakwenda kwa kuchelewa akisubiri mpira huo, na inapomfikia muhusika huwa ni first touch shot, yani ni shuti la moja kwa moja, mpira unaunganishwa bila hata kugusagusa, kutuliza. Hakuna touches nyingi, sifa mojawapo ya kutumia mipira ya V-pass. Sasa Yanga alifunga mabao mengi. Yanga ndio maana beki wao wa kulia huyu Kwasi Atula yao alitoa asisti 7 na kufunga bao moja katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita kati ya mabao 71. Asisti zake 7 nyingi alizitengeneza kupitia mipira hii V-pass.
anapomaliza uwanja, kwa sababu yeye ana kasi na uwezo mkubwa wa kupiga chenga, anatoa vipass wenzake wanazitumia. Sasa na yeye Shadrack Sakaboka ameonekana ni mzuri sasa wa kupiga hizo zinazoitwa vipass, badala ya kujipigia tu crosses ambazo hazina uhakika zinaenda kumkuta nani. Lakini lingine, wakati mwingine anapoona hakuna hata kumpasia vipass, akipiga cross inapotea. Ipo baadhi ya mipira Shadrack Sakaboka ameonekana akiirudisha kabisa nyuma karibu na kati ya uwanja, alimradi mpira usipotee. Hii ni hatua kubwa ya namna ya kucheza kwake ambayo binafsi nimeiona katika siku hizi mbili tatu alizocheza chini ya kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi. Matokeo yake ni nini? Hivi sasa unapozungumzia makali ya Yanga katika kushambulia, huwezi kuacha kumtaja Shadrack Sakaboka ambaye ni beki tatu wao. Yeye wanaposhambulia anabadilika, anakuwa ni playmaker. Ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji kabisa Shadrack Sakaboka. Jukumu ambalo ndilo mabeki wengi wa kisasa hupaswa kufanya hivi. Makocha wengi hupenda kuwatumia mabeki wa pembeni kwa ajili ya kazi hiyo, badala ya kuwa fullbacks ile ya kitradition iliyozoeleka kwamba wao kazi yao kukaa nyuma tu kuzuia. La hasha. Shadrack Sakaboka katika muundo wa sasa wa Yanga, Yanga anaposhambulia yeye anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, alafu winga wake upande wa kushoto huwa anaingia ndani, tunasema ana cut in, anaingia ndani kwenda kushambulia katika maeneo yanaitwa half spaces, eneo kati ya beki wa kati wa upande huu wa kulia wa timu pinzani na beki wa kulia katikati yao, ndio yes, beki wa kati wa kulia wa upinzani na beki wa kulia katikati yao ndio inaitwa half space. Huyu winga wa upande wa kushoto anakocheza na Shadrack Sakaboka ndio huenda zaidi maeneo hayo. Lakini wakati mwingine huwa Shadrack Sakaboka anaingia yeye ndani, halafu winga wake ndiye anayekwenda kuongeza mapana ya uwanja. Hapa tunasema ana underlap, yani badala ya kuoverlap una underlap. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni vyema ukafahamu terminology hizi, maneno haya. Ukisikia kuoverlap, ndio ile beki anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, kwenda kushambulia pembeni na kupiga crosses au kutoa pasi, vyovyote itakavyokuwa, lakini kwa kunyosha. Lakini anapoingia ndani yeye, halafu winga wake ndio anaenda kule pembeni, hapa tunasema mchezaji huyo, beki huyo, ame underlap, haja overlap. Hii nyingine ni kuoverlap, hii ni kuunderlap. Sasa Shadrack Sakaboka ni mzuri katika kuunderlap, na ndio maana yapo matukio kadhaa ya kufanya majaribio ya kufunga akiwa ame underlap, ameingia kwa ndani, ame cut in. Yes, Shadrack Sakaboka matukio yake hufanya wapinzani kwenye eneo lao la beki wa kulia, ambaye jukumu lake ni pamoja na kupanda kama anavyofanya Shadrack Sakaboka, hujikuta muda mwingi wakihaha kumzuia yeye na winga wake wa upande huo. Aweza akawa Peudo Pakomezozwa, aweza akawa Maxim Pia Zengeli, aweza akawa Mzizi amekwenda huko, Kennedy Musonda, Kletus Chota Chama, maana Yanga kwenye kucheza huwa wanapishana pishana. Katika mechi dhidi ya KMC ni ushahidi mojawapo. Beki wa kulia KMC katika mechi ambayo Yanga walishinda bao moja bila, lilofungwa na Maxim Pia Zengeli. Huyu sio mwingine isipokuwa ni Abdallah Lanso. Beki mzuri sana wa KMC upande wa kulia. Katika mechi dhidi ya Yanga kwenye uwanja Chamazi Complex, Lanso hakuonekana katika nyakati nyingi akipanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Muda mwingi alikuwa anatekeleza jukumu mama la ulinzi kwa sababu ya athari zitokanazo na ujio wa Shadrack Sakaboka. Kila mara Shadrack Sakaboka alikuwa anachaji eneo hilo, anashato kwa kwenda mbele kurudi nyuma, kwenda mbele kurudi nyuma, maana ana msuli haswa, anaonekana na nishati ya kutosha. Kasi ndio mtaji wake mkubwa inayomfanya afanye maamuzi wakati wote, kuwa kama playmaker, kama kiungo mchezeshaji, ama kuwa mlinzi ambayo ni kazi yake mama kama beki wa kushoto. Lanso katika mechi alifanya kazi kubwa mno. Kazi yenyewe kubwa ilikuwa ni kuzuia purukushani za Yanga kwenye upande wa kushoto, kuleta athari kwenye lango lao, kuleta athari kwa goalkeeper wake Fabien Mutombola. Matokeo yake baada ya dakika 90 mchezaji bora wa mechi alikuwa ni yeye Shadrack Sakaboka, ikiwa ni mara ya pili mfululizo anakuwa man of the match katika mechi. Mechi ya nyuma yake kabla ya mechi dhidi ya KMC ambayo pia alishinda moja bila, ilikuwa ni dhidi ya KenGold kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Shadrack Sakaboka alionyesha kiwango kizuri kiasi kwamba jopo la uteuzi wa wachezaji bora lilimteua yeye. Sasa katika mechi tatu mbili, Shadrack Sakaboka amekuwa man of the match, amekuwa mchezaji bora wa mechi mara mbili mfululizo, tuzo inayotolewa na wadhamini katika ligi kuu Tanzania bara, benki ya NBC. Huyu Shadrack Sakaboka akiendeleza makali ambayo tayari ameshaonyesha katika ligi kuu Tanzania bara kwenye michuano ya Ngao ya Jamii ambayo Yanga waliitwa kwa kuifunga Azam mabao 4-1, lakini nusu finali wakiwafunga Tanzania wa jadi Simba bao moja bila.
kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga wamefuzu hatua ya makundi wakishinda matokeo ya jumla katika mechi nne mabao 17 kwa sifuri dhidi ya Vitalo ya Burundi na mechi mbili dhidi ya Vitalo, mechi mbili dhidi ya CBE ya Ethiopia 17 kwa sifuri. Sasa wako hatua ya makundi. Shadow ya Kisakaboka kama ataendeleza makali yake haya ni dhahiri kwamba wakubwa hasa zile timu za Port 1 hapa nazungumzia Al Ahli au Mamelodi Sundowns au Esperance de Tunis ama TP Mazembe, yoyote itakayoangukia katika kundi moja na Yanga, mabeki wake wana kazi ya ziada, mabeki wa kulia, katika kukabiliana na mashambulizi ya Yanga upande wa kushoto ambayo yanamhusisha huyu beki wa kushoto Shadrack Isaka Boka. Bila shaka patakuwa patamu katika eneo hilo, patakuwa sehemu ya mtaji wa Yanga katika kutafuta fursa za kufunga mabao, kwa sababu Shadrack Isaka Boka ile kasi yake ile ni mara chache sana kupatikana beki mwenzake wa kuweza kumudu. Hapa tunaangalia Kuliso Mudau kwa mfano wa Mamelodi Sundowns, pindi Yanga kipangwa na Mamelodi kwenye hatua ya makundi, halafu Shadrack Isaka Boka akawa fiti, halafu kule beki mbili Starman huyu Kuliso Mudau, itakuwa shughuli nzito. Je, Mudau ataweza kupanda pindi Shadrack Isaka Boka akiwa fiti na akicheza? Hilo ni swala kusubiri. Lakini pia vipi kuhusu Mohamed Hani wa Al Ahli ya kule nchini Misri ambao ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakipangwa kundi moja na Yanga kwenye michezo yao za hatua ya makundi, Shadrack Isaka Boka kwa fiti na mwalimu Miguel Gamonde akampanga, itakuwa vipi? Vipi kuhusu mabeki wa Esperance de Tunis? Je, TP Mazembe ambao wanamfahamu vizuri maana ni mkongo mwenzao? Yote hayo ni swala la kusubiri, lakini bila shaka Yanga huyu mwamba huyu ni mtaji wao wa kutosha, ni usajili babu kubwa. Cha muhimu aendelee kuwa fit ngangari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi Yanga katika michuano wanaoshiriki hasa ligi ya mabingwa barani Afrika.